sisi majumbani kwetu tumeweka vibuyu au tumeweka nini? Dada amesema kaunta. Tukiambiwa kwamba tuwe na altare. Altare ndio hizi sasa. Tukajitafakari, safari hii ikatubadilishe. Kama tuna vibuyu, kama tuna CV nini tulizopewa huko. CV tuna mafuta ya wapi, tutapapa kama mafuta ya nyoka. Hebu tuje kwa Yesu hapa. Mbona Baba alivyobariki vitu. Mimi hata tendo la kujua kwamba tulikuwa tungekuja kubariki hii, yani alikuwepo kabisa. Lakini huyu ni mtakatifu anayetenda miujiza. Hapa tumekuja na visakramenti mbalimbali vikiwepo vitabu vya Mtakatifu Rita. Vitabu karibia seti zote, rozari za Mtakatifu Rita. Mtaanza sasa kujifunza rozari za Mtakatifu Rita. Ninachowaomba, kila Jumatatu ya kwanza ya mwezi tunaungana pamoja kusali novena ya Mtakatifu Rita. Isipokuwa kwa mwezi huu wa 5 ambapo leo tumemaliza novena siku ya 9 na kesho tutaanza kushukuru na tuwakaribishe mlima wa Maria Rita kutoka hapa na kule sio mbali. Mna visakramenti vingi, nimeongezea vitabu vya nguvu ya sala. Kesho kusoma nguvu ya sala. Basi mtakipata hapa, mwandishi ndio mimi. Nimesahau kitabu kimoja tu cha kuombea mapadri baada ya kumuona Rosa Mystica. Mama huyu ametoa ujumbe tuwaombee sana mapadri. Hayo maua hapo panga 3 zina kila moja lina maana yake. Inawezekana mnasali tu mnaona kwa nini Mama Maria kaika maua 3 kifuani. Lakini zote zipo zina maana yake. Kuombea sana mapadri kwa sababu yani mmovu anasema tukishamchapa padri hao wengine vitakataka kuisha habari yake. Wale wote wanatawanyika. Na sisi hatutaki padri atawanyike. Tutapambana nao kwa kusali rozari, kwa kuomba Mtakatifu Rita, kwa kuingia kwenye moyo mtakatifu wa Yesu. Tunajua hizi Baba atasema baadaye Rita hawezi kukaa mbele ya Yesu. Kwa hiyo ataelekeza hapa tumeweka hapa kwa sasa hivi. Kwa sababu mtu anaweza kuona picha akasema hii imekwaje Rita amekuwa tena mkubwa kuliko Mama Maria. Lakini bila Mama Maria tusingempata Rita. Bila Rita na sisi tusingekuwa kwenye hizi devotions za Rita. Basi wapendwa, nishukuru. Nimeona mama yangu amepamba rozari ya dhahabu, na mimi nataka nimuongezee nyingine. Aendelee kutuombea katika utume wetu. Amen. Nikija mnasali hapa, nimefurahi kabisa. Yaani nimejisikia kama nataka kulia. Nikiangalia palipopendeza na watu wanapata uponyaji. Tunaporudi sio hapa, tukabadilishe nyumba zetu. Tumejenga manyumba mpaka vyumba vingine havilali watu. Tunashindwa kuvifanya altare. Kuna mtu anatamani lakini hana uwezo. Kwa hiyo tukaangalie majumbani mwetu. Tukaweke sanamu hiza ya Bikira Maria, ya Mungu Mtakatifu Yesu, msalaba. Kuna nyumba Mkatoliki haina hata kiashiria cha msalaba. Si kweli jamani? Ni kweli. Yaani katika maombi haya hata kama umeolewa na mtu wa dini nyingine, basi ombi lako huku mwambie Mungu ninaomba ili nikaweze kuweka msalaba kwenye nyumba yangu na kila kitu kitaenda. Niwashukuru sana parokia ya Ununio, Father Makungu, inawezekana nafahamiana naye kwa sura, bado wengi nawafahamu tu, kwa hivyo inawezekana namfahamu nikimuona. Mwambieni asante sana kwa hili tendo alilolifanya, limetuongezea imani sisi hata maujaji. Kwa sababu nisema tu kwa tunajua tunafika tu hata msalaba upokuwa ufunguliwi tukaona tunakabidhi tu tuende, lakini mababa wapo. Palipo baba pana nini? Pana misa takatifu, pana amani, pana kila kitu. Asanteni sana mababa, Mungu aendelee kuwatunza kwa tendo hili la baraka mlilolifanya, naamini hamtapungukiwa na nyie mmezidi kuelewa Mtakatifu Rita ni nani. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna tukio lingine mwanafamilia amesema la kupanda mti, lakini kabla ya hiyo concentration ni kwamba pale chini ya msalaba kulikuwa watoki kusali. Kwa hiyo mara ya kwanza tulisali novena na dada Immaculata. Tukamwomba Mungu atupe mwana Rita ambaye atasaidia utume wa Rita kwenye parokia yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumempata huyu baba, japo amekuja yuko kwa mpito, lakini tayari ametuonyesha kwamba ana kitu. Na alivyotuona akaweza kufanya hivi ambavyo amefanya. Mimi nilipokuwa namuuliza kwamba hii hapo mahali maana yake nini, alisema kwa mara ya kwanza ni mama yake mzazi ndio alipata haya maono.
mama yake mzazi, na baada ya kupata haya maono wakayatumia, wakapata uponyaji, na kuna baadhi ya watu wanaingia pia wanapata miujiza. Kwa hiyo akaona pasibaki hivi, kwa vile ni Mtakatifu Rita, basi wamuone na Rita mwenyewe alikuwaje, kwamba Rita aling'ang'ania msalaba. Kwa hiyo na mimi ninamshukuru Mungu kwa niaba ya parokia yetu ya Yohane Paulo wa Pili na utume wa Mtakatifu Rita Mkasha, jimbo la Dar es Salaam na Bagamoyo na majimbo mengine tuliyokufanyika, kuweza kufika mahali hapa na kuleta ushuhuda huu mkubwa kabisa uliobeba alama ya utakatifu wetu. Basi tunamshukuru Mungu kwa kufika katika familia hii ambayo hakuna hata aliyetarajia kwamba tungekaa tufike mahali hapa. Ni miujiza na maajabu makubwa ya Mtakatifu Rita ambayo ameyatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Mimi naamini hata Father akiziona hizi picha akaona kilichotokea hapa, kiukweli hawezi kuamini, lakini kwa sababu Mungu ana njia zake, yaani unaona hata hakujua kwamba kuna mababa ambao tutaongoza nao waje wabariki kifanyike kitu kama hichi. Kwa kweli Rita amejua kutuheshimisha, amejua kutuonyesha makuu yake. Kwa kweli mimi nashangaa watu ambao wanatoka kwenye Katoliki, sijui anahangaika nini. Upako uko hapa, neema zote zimejaa hapa, hakuna kitu kilichokosekana kwa Katoliki. Kwa nasema hivi, watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Naombeni tutumie maarifa. Sisi tuliokuja katika hija hii, naamini kuna wengi tumeshajifunza vingi. Tulivyokuja sio tutakavyorudi. Sasa tusifanye ubinafsi wa kuyaweka mimi na familia yangu. Hautabarikiwa, kitapotea. Tangaza haya makuu. Hata kijijini unaweza kufanya kitu kama hicho, kule nyumbani ukawaambia kitu umeona, ni fundisho hili hapa. Nataka kuwatolea ushuhuda. Tulivyoenda Rwanda, yaani ni kitu kigumu sana. Tulikuta kwenye nyumba ya muumini iko tabernakulo, ipo kanisa. Inawezekana? Inawezekana. Kwa ajili gani? Kwa ajili gani? Imani. Alikuwa nayo nani? Lakini ukienda kwenye nyumba za watu wengi unakuta kumewekwa counter ya vinywaji. Kuna nini. Hakuna kitu kama hicho. Watu walisema mimi naenda leo kubomoa nyumbani, sitaki kuona kabisa counter ya pombe pale nyumbani, sitaki kuona counter ya nini, ameweka stori gani acheza mpira. Tulipata mfano kutoka pale. Tuige mifano mizuri kutokana na wenzetu. Wanasema yule ni padre, yule alikuwa ni mtakatifu anaweza. Hawa watakatifu walitokea wapi? Duniani. Walikuwa binadamu kama sisi. Wale waliweza wana nini? Sisi tushindwe tuna nini? Ni bidii yako. Wanaoteka ufalme wa mbinguni ni wenye nguvu. Nguvu huna? Tunazo. Tukiuliza hapa mna vyama vingapi vya Masako usi hapa? Tuna kibao. Uliza chama cha kuongeza, tumeambiwa baba alisema tuweke UTT kwenye mioyo. Si ndio hivyo? Kwa hiyo tutengeze UTT. Mwenzetu hapa kashaka UTT yake. Ni kweli. Kacha. Sifa Yesu Kristo. Amina. Parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Buzuruga. Nimeanza kumfuatilia Father ni mwaka wa pili huu, namfuatilia akiwa Kahangala. Baadaye akahamia Mbinga, lakini bado niliendelea naye. Mwaka jana nilikuwa na changamoto za kiafya. Lakini nimeenda pamoja na Father Makungu, ameniombea, na hata wiki iliyopita aliniambia naweza nikasafiri, nikamwambia ndio. Kama naweza kusafiri basi, nilikuwa na shida na miguu. Nashindwa kutembea vizuri. Kaniambia nije. Kaja nikamkuta huyu binti. Akaniingiza momoni, nikakuta kuna msalaba hapa, akaniambia hichi nataka nikizindue kiwe kituo cha sala kupitia Mtakatifu Rita wa Kashia. Na wewe ndio umekuwa wa kwanza kupazindua hapa kuingia kwenye maombi. Na kuomba wiki ijao kuna watu watakuja kuleta picha ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Na wewe pia nakuomba ujumuike na wenyewe. Lakini nilipokuja siku hiyo kwa kweli nilipata uponyaji. Nilikuwa nashindwa hata kushuka hii hapa ngazi. Lakini siku hiyo nilipofika humu nisikia miguu inakufa ganzi. Pitia hapa kwenda kule. Lakini baada ya kuisha ile hali niliona nilipata nafuu. Na pia nimeambatana na mwenzangu jirani yangu na yeye hapa. Karibu na useme chochote kuhusiana na eneo hili. Kwa majina naitwa Anna Vincent. Ni mwenyeji wa Buzuruga huko. Mimi pia namshukuru Mungu kupitia maombezi kupitia
Father Makungu nimeweza kufunguliwa vitu vingi sana ambavyo kweli vilikuwa vinanisumbua kwa muda mrefu. Nimekuja, mimi sijamjua Father muda mrefu, nililetwa na huyu mama hapa. Nimekuja hapa kama hii mara ya 3 nafikiri, lakini kwa kweli ninashuhudia ukuu wa Mungu kupitia yeye. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa hichi kilichofanyika leo. Tunaamini tutaendelea pia kuja hapa kwa ajili ya maombi na sala kwa ajili ya kumwomba Mtakatifu Rita wa Kashia. Asante sana. Amina. Nashukuru sana kututembelea. Mimi ni jirani wa hapa, niko karibu, nimewaona mnatoka kwenye gari na mimi nikafuata nyuma yenu. Hongera sana. Asante sana. Nashukuru sana. Na mwingine hapa, karibu sana. Sifu Yesu Kristo. Amina. Nashukuru sana kwa ugeni huu. Mimi hapa ni mwanafamilia, ni Mwinga wa hapa. Kwa hiyo nashukuru kupitia msalaba na napenda kumwomba Mtakatifu Rita atutie nguvu, atusimamie, na hata na nyie mliofika hapa, Mungu awazidishie katika safari yenu na karibuni tena. Asante sana. Sifu Yesu Kristo. Karibu na wewe. Sifu Yesu Kristo. Amina. Kwanza kabisa na washukuruni wote kufika hapa. Tunasema asante kwa Mungu. Mimi pia ni mwanafamilia wa hapa, ninaishi hapa. Asanteni sana. Asante. Naitwa nani? Naitwa Fortunata Alexander 6bet. 6bet. Ni mwana Rita chipukizi au? Nitakuwa mwana Rita chipukizi. Pigia makofi. Asante sana. Ongea kidogo. Hata mimi natamani. Kwa kweli naona hapa nafasi tusipoongea hapo kwa Mama Rita sioni sehemu nyingine ya kuongea. Mimi binafsi ni washukuru sana. Kiukweli sikujua kama mambo yatakuwa makubwa hivi. Kwa mfano kama yani hata majirani zetu wangejua mambo, yani watu wangekuwa ni wengi. Wangejua kama kuna mambo mazuri hivi. Maana sisi tulijua tu kwamba nikitembea kwamba wageni wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi. Pia karibuni sana. Pia nawashukuru, yani mmepokea, yani mlivyofika, yani tuseme mmekuwa ni wageni kama wenyeji. Sijui niseme ndio sisi wa Katoliki ndio tulivyo, mtu akifika hapa anaweza kujua mlikuja jana. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutupokea kwa madhaifu yetu ambayo mmeyakuta, mmeache yale mazuri mnayoyaona, mmeyachukua. Hapa kuna mambo mazuri hapa. Tunashukuru sana, yani mmetupokea kwa kila hali, ila sisi kama sisi kuna maji tumeandaa. Yani ni maji, sio kwamba ni kitu kikubwa, ni kidogo. Ya moto ya baridi. Kuna maji tumeandaa kwa karibuni, ni kidogo sio kikubwa sana. Kwa kama mmeweza kuweka alama kubwa, hiyo nyingine najua ni ndogo, kubwa ilikuwa ni karibuni sana. Lakini kama tungejua ni hivi watu, yani watu wengi wangekuja. Kwanza kwa sababu hata kama wakisikia watasema mbona hamkutuambia. Karibuni sana. Mimi nimefurahi sana. Asante sana Father. Asanteni sana masista. Hata huko nyuma hapo ni Father pia.